Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nitawaonyesha jinsi ninavyotengeneza juice ya ndimu na carrot. Hii juice ni nzuri sana kwa afya, licha ya kuwa pia ni tamu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa hiyo mahitaji niko na ndimu 5, carrot 2 na sukari robo. Ila unaweza ukaongeza kiasi cha carrot kama utapenda. Na carrot si lazima uzichambue maganda. Unaweza ukaziosha tu vizuri, ukaziweka hivyo hivyo kwenye blender, lakini mimi leo nimezichambua maganda. Kwa hiyo nitaanza kuzikata ndimu zangu ambazo kwamba niliziosha vizuri, kisha nisikamue maji. Kwa hiyo natumia hicho kitu kukamulia ndimu ili iwe rahisi sana kukamua. Ila unaweza ukatumia mkono, lakini hakikisha zile konde konde haziingii, kwa sababu konde konde zikiingia ukiblend basi juice itakuwa uchungu. Alafu nitakatakata carrot niweke kwenye blender, na hakikisha carrot unakata vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi kublendika au kusagika. Na kama mnavyoona tunaweka carrot, kwa hiyo juice yetu itakuwa na rangi nzuri sana. Sio kama ile juice ya ndimu peke yake bila carrot ambayo kwamba inakuwa tu colorless. Lakini maadamu tumeweka carrot, licha ya kuongeza ladha, pia italeta muonekano mzuri na rangi nzuri. Na pia kama nilivyotangulia kusema, unaweza ukaongeza kiasi cha carrot. Sio lazima 2 kama nilivyoweka mimi, unaweza ukaweka 3 hivi au hata 4 kwa kiasi hiki cha ndimu, kwa ndimu 5 yani. Pia ningependa kuwakumbusha kuwa zipo video za aina nyingine tofauti tofauti za juice ambazo kwamba ziko hapa kwenye channel yangu. Kuna juice ya maembe, ya ukwaju, kwa hiyo link nitawekea kwenye description box. Kisha nitaweka maji ya ndimu na maji kidogo pia, alafu maji mengine nitaongezea baadaye. Kwa hiyo sasa nitaweka tu maji kidogo hapa wakati wa kusaga. Kwa hiyo hapo nitasaga mpaka isagike vizuri kabla ya kuchuja. Kisha nitachuja. Nitaendelea kuchuja, na hizo zilizobaki nitaziweka kwenye maji alafu niendelee tena kuchuja. Kwa hiyo nitaendelea kuchuja mpaka nipate ukali ama nipate ladha ambayo naona iko sawa. Kwa hiyo kiasi cha maji itategemea na we mwenyewe. Kama unapenda iwe kali, basi utaweka kiasi cha maji kidogo. Kama unataka isiwe kali sana, utaongeza kiasi cha maji mpaka upate ile ladha unayoitaka we mwenyewe. Alafu pia ukumbuke ndimu zinahitaji sukari nyingi sana. Kwa hiyo hakikisha huweki ndimu nyingi, huongezi ndimu ama huweki ndimu nyingi sana, kwa sababu zitaenda sukari nyingi na huenda sukari yako isitoshe. Wajua ndimu si kama maembe ambayo kwamba yako na sukari ndani, kwa hiyo hayahitaji sukari nyingi. Kwa hiyo hapo kuwa makini wakati wa kuweka ndimu. Kiasi kama hichi changu naona kiko sawa kwa sukari robo. Kwa hiyo ikiwa utaongeza ndimu, basi huenda ikahitaji sukari nyingi zaidi. Kisha nitaweka sukari. Nitaweka sukari kama nilivyotangulia, mimi nimetumia sukari robo, lakini unaweza ukaongeza ama ukapunguza kulingana na mapenzi yako ya sukari. Alafu nitakoroga vizuri. Na baada ya kukoroga vizuri, unaweza kuiweka kwenye friji na ukaiandaa ikiwa baridi. Na baada hapo juice yetu iko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi.
Na pia msisahau kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Instagram @farwatkitchen na pia Facebook @farwatkitchen. Na pia msisahau kutembelea tovuti yangu ambayo kwamba ni farwat.co.ke.